anakaa ndani, kuna kijana yuko hapa, yeye ni kukaa tu ndani, ni kukaa tu ndani. Unasema kwa nini unakaa ndani? Hapana, unajua nimesha apply, kuna ishu nazisikilizia. Unazisikilizia huko ndani. Niangalieni vijana, kwamba ishu unaisikilizia umelala eti. Ishu zinasikiliziwaga barabarani. Yani ili kupata kazi lazima uwe na kazi, na poteza kazi uone kazi kupata kazi. Yani wanaopataka kazi ni wenye kazi. Yani usikute uko tu hapo ndani unasema unajua mtumishi niombe. Yani nina vyeti vizuri. Sio habari ya vyeti. Nilishasema tena hapa, vyeti havifanyi kazi. Kinachofanya kazi ni kichwa kilichoko ndani, ndicho tunakitaka. Ukishatuonyesha vyeti, tunafunga kwenye makabrasha, tunafungia kwenye makabati huko kwenye faili lako. Alafu wewe sasa tunakutaka site. Wewe sasa tunataka utufungie yale makabati. Kama ni mwasibu, funga lile kabati li balance. Lisipo balance tulipe hela yetu. Mungu anazungumza kitu gani? Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kuna watu lazima watoke. Ha, umesema ili jambo nitalifanya mwakani, nitalifanya kesho kutwa, talifanya mwaka ujao. No, ni saa ya kutoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi wanaosema naenda kufanya, naenda kufanya? Kama huko hapa una kiwanja, una kiwanja chako hujajenga hapo, nataka nikwambie kesho tu kimaliza ibada, nenda kangoe majani. Wako wapi washindi wanaotoelewa hapa? Nenda hapo kangoe majani, kiambie kile kiwanja, I'm coming, I am coming, nakuja, sija kusahau. Lakini kama kuna fremu umefungua mahali na ile fremu umesha ilipia, bado hujaweka tu mzigo unasubiri ujaze hela ya kutosha kubwa, hiyo hiyo ulionayo fungua kwanza, potelea mbali kama mashelfu hayana kitu. Kuna mwingine ananitazama mimi, aliyenipa hii mbinu ni ndugu mmoja, alikuwa anafungua duka mahali. Siku hiyo akasema hivi, nina 200,000, kwa nini nisianze? Akaenda akanunua, alikuwa anaenda kuuza vifaa vya magari, hizi spare za magari. Alienda alinunua vitu vya 200,000, alafu akaazima maboksi kule Kariakoo, akaja akayapanga kule kwa mashelfu. Watu wanakuja anamwambia, "Ise vipi? Kitu fulani kipambe, hamna shida, kesho." Anakaa pale na vitu vya 200,000, baada ya muda akaongezeka, leo ni dila mkubwa kabisa. Lakini ni kitu gani? Mungu aliona imani yake. Kuna wakati sijui Mungu anasema na nani, lakini usikae tu ndani, usikae tu. Kuna wakati mwingine kafanye kazi hata kama hawakulipi kwa wakati huo. Kuna kazi ambayo haulipwi lakini unapata experience. Kuna wakati ya kazi ambayo haulipwi lakini unakutana na connection. Bwana anakukutanisha na watu pale. Acha nizungumze kwenye hii madhabahu. Wewe kijana ambaye umekaa nyumbani, ambaye hutaki kazi yoyote, wewe ambaye unasema nasubiri kazi ya fani yangu, hakuna nchi ambayo inaweza ikampa kila mwananchi wake ajira, lakini kazi ziko kila mahali, kazi ziko kila eneo. Tafuta kazi, usitafute ajira. Hata ukiajiriwa usifanya ajira, fanya kazi. Hasa tuliosoma tuna shida, wenye ka degree of course. Yani tukishakuwa na degree, yani tunaona, au ka diploma, tukajikute tuna ka masters fulani. We Yesu Kristo, yeah. Unamshikia wapi? Yani anapaa yuko kule juu kule, niache. Unajua, unamuuliza mshahara shingapi, ndio amekuja tu, mshahara shingapi? Anakwambia mkianza na 3,000,000 hivi. Kristo, 3,000,000 hata hatukujui. Wapenda bwana, si vijana? Unajua tunapotezaga kazi kizembe sana. Unaulizwa mshahara, ukitegwa tego la mshahara, mtego wa kwamba mshahara ni shingapi, ukwepe. Oi, wewe unaanza kumwambia, yani mimi kwa bei yangu kinipa kama 6,000,000 hivi. Unagundua hata anaye kuinterview alipo 6,000,000.
anasema huyu ni kiumbe mzito, yani hapa hapa amesha kuwa disqualified, hafai. Kitu gani? Kwa nini unafikiri degree yako kwamba ndio kitu ambacho kinaweza kikakubeba sana? Muamini Mungu kwanza. Shule iwepo, lakini hakikisha iko ndani yako zaidi kuliko lile gamba unaloshika. Nikikutana na wewe umebeba hata mkokoteni unabeba vitu, ninakwambia big up mtumishi wa Bwana. Unaniambia hapana, unajua iniingizie la nyingi, hiyo 1500 umeipata kwa jasho lako, toka pale kwa furaha, toa na sadaka kwa amani, mwambie Bwana asante kwa uaminifu wako. Hakuna mambo mepesi, hakuna maisha mepesi, hakuna kufanikiwa kwepesi. Hapo hapo hakuna mahali uwezi, na mimi nasema kwa neno la Bwana, kubeti sio kazi. Mbona hapo amseme amen? Ndio maana mikeka inachanika ovyo, mingine itaungua, kwa sababu tatizo, vijana wengi wako hapo mzee wanasema nimepata kaela kangu hapa, naenda kubeti mechi ya Manchester, mara pwa kapigwa. Nasema Yesu, Mungu umeniacha. Mungu hajakuacha. Laziness, uvivu. Nani aliyekuambia unaweza ukakaa kwenye kompyuta yako hivi wewe upige hela tu kirahisi kila siku? Unafikiri hawakuoni? Kuna siku watakuvizia. Wanasubiri umeshapiga, alafu siku unasema sasa naweka kubwa. Ukishaweka tu, wale wa avieta wako wapi? Unasikia tu. Kuna mpendwa mmoja alikuja analia, anaambia mtumishi, nikamwambia nini? Anambia mtumishi, milioni 10 yangu ya mkopo. Nikamwambia umekopa milioni 10 ya nini? Hiyo bubu ni nini? Akanambia si betting, ona hii hapa. Yaani hiki kikipita ujio amechukua. Vijana tutaki. Vijana si mnanielewa lakini. Vijana wangapi mnaelewa hiyo kodi vijana? Avieta. Kiona hivyo kapita. Tupone katika jina la Yesu. Kubeti sio kazi. Ah, toka. Kafanye kazi. Fanya kazi, pata kidogo wekeza. Pata kidogo wekeza. Hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Usipande lifti, panda ngazi. Lifti itakuzimikia.